Katika makala ya Ifahamu China tunakufahamisha kuhusu benki ya mbegu za mimea adimu inayotumika kuongeza uhifadhi wa bioanuai. Taarifa kamili ni kwenye makala yetu ya Ifahamu China. Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kufuatia mabadiliko ya dunia, viumbe wengi waliowahi kuwepo duniani wametoweka. Ikiwa ni pamoja na mimea mingi adimu. Wanasayansi walitoa wazo la benki ya mbegu miaka 20 ya karne iliyopita ili kusaidia kuhifadhi mbegu za mimea mbalimbali. Kama mimea ya aina fulani ikitoweka, benki ya mbegu itaweza kutumia mbegu zilizohifadhiwa kurejesha uwepo wa mimea hiyo. Xinjiang ukiwa ni mkoa wenye mimea mingi adimu nchini China, pia umejenga benki ya mbegu ili kuhifadhi bioanuai ya mimea mkoani humo. Tawi la kituo cha taifa cha rasilimali ya misitu na nyasi kilichoko mkoani Xinjiang kimekamilisha ujenzi na uhifadhi wa shehena ya kwanza ya mbegu 500 ili kuongeza ulinzi na matumizi ya rasilimali. Kati ya mbegu hizo 500 kuna mimea pori adimu na iliyo hatarini kama vile Sobas tianscanica na aina 20 za mimea pori ya ngazi ya kwanza ya ulinzi wa taifa nchini China. Kila mbegu inatakiwa kusafishwa kwa makini kutoka inapokusanywa hadi inapohifadhiwa. Na aina zote za taarifa kama mazingira ya ukuaji, sehemu, udongo na hali ya mbegu zinarekodiwa kwa kina kabla hazijafungwa na kuhifadhiwa. Watafiti wa kituo hicho watafanya jaribio la upandaji kwa kutumia mbegu 20 au 50 zilizokusanywa ili kuhakiki uwezo wake. Na kisha kila miaka 5 au 10 watafanya tena jaribio la mbegu zilizohifadhiwa ili kuhakikisha kila sehemu yake inadumisha uwezo wake. Xinjiang ni makazi ya aina nyingi za mimea adimu kutoka misitu ya nyika ya Eurasia na mimea jangwani ya Semophyte. Jumla ya aina 962 ya mimea inaota hapa. Kati yake spishi 269 zinapatikana Xinjiang pekee na spishi 177 ziko hatarini kutoweka na zinalindwa. Tawi la kituo cha taifa cha rasilimali ya misitu na nyasi mkoani Xinjiang lina benki mbili za muda mrefu na moja ya muda wa kati inayoweza kuhifadhi mbegu 1080 kwa kipindi cha miaka 100 na zaidi. Watafiti wanasema kama mbegu za mimea fulani zinatoweka kutokana na majanga ya hali ya hewa, uharibifu wa binadamu ama janga la wadudu, wanaweza kuzitoa mbegu zilizokusanywa na kurejesha spishi hizo. Benki hiyo itahifadhi mbegu 200,000 na kufanya juhudi ya kukusanya mbegu zote za mimea pori zinazoweza kupatikana na kuhifadhiwa mkoani humo. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho, nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nani. Mimi ni Zakia Peng.